Hii ambayo tumeianza ya uongozi utawala bora na tehama, tunahitimisha awamu ya kwanza. Leo wanahitimu wahitimu 232. Katika hao wahitimu 232, 213 ni wanaume na 19 ni wanawake. Katika kuhitimisha kozi hii, kwa kuwa ndio mfumo wa kwanza tumeanza kuutumia na ni mfumo ambao sasa hivi duniani umekubalika sehemu nyingi, tumeanza na hiyo kozi ambayo ina moduli zake 4 katika ule mtandao wetu. Wengi wametembelea hiyo tovuti yetu, takriban watu 19,335. Mfumo wa online course hizi, ukiziangalia za dunia zinavyoendeshwa, si kitu chepesi kukuta kwamba wameweka yale masomo alafu ukaingia ukayasoma bila gharama yoyote ukapakua. Lazima kwanza ulipie. Baada ya kulipia ndipo ambapo unaanza kusoma, kisha unapewa, unatahiniwa kwa kusahihishwa, na kisha unapewa cheti. Lakini sisi wakati tunaanza mfumo huu tulijadiliana mambo mengi sana, tukamzingatia kiongozi yoyote yule. Tulianza kwanza kufikiria kiongozi wa BAKWATA aliyepo Dar es Salaam, kiongozi wa BAKWATA aliyepo Lindi, kiongozi wa BAKWATA aliyepo Ruvuma, nchi nzima, aliyepo mjini, aliyepo kijijini sehemu ya mji, na aliyepo kijijini sehemu ya kijiji. Wale wengine wanaelewa hizi lugha, urban area, rural urban area, ni maeneo ya kijijini ambayo yako ndani kabisa. Huyu mtu leo ukimwambia asome hizi moduli, atapakuaje? Atafanyaje kusoma? Tukazingatia mazingira yote hayo. Lakini si tu kuzingatia mazingira ya namna ya kumfikia, tukazingatia vile vile na madaraja yote ya elimu. Yupo kiongozi ambaye amemaliza degree, masters, kuna wa darasa la 7, kuna wa darasa la 4, lakini wote wana haki ya kupata kozi hii. Kwa hiyo mtaala wa kwanza ulioandaliwa ulikuwa umezingatia hayo mazingira, na hizo enda uti 4 tukawa tumezirusha. Tathmini inaonyesha kwamba mikoa yote 26 wanafunzi wamejitokeza kusoma. Mikoa yote 26. Katika hiyo kanzidata mlioonyeshwa hapo kwenye website, mmeona watu 460. Ukichanganua kila mkoa umetoa watu, wametofautiana idadi tu, wametofautiana namna ya kupokea. Lakini sisi katika academy hatujawa na haraka kwamba hiyo ni batch ya kwanza, sasa tunakwenda kwenye batch ya pili. Baadhi ya changamoto zilikuwa ni zile za kuamini, hivi jambo hili kweli au si kweli, linawezekana au haliwezekani. Leo ni siku ya kuthibitisha kwamba jambo hilo linawezekana. Na linawezekana kwa hawa ambao tayari wamehitimu. Kwa hawa ambao wamehitimu. Sasa awamu ya pili tutarajie nini kwenye hii kozi ya uongozi utawala bora na tehama? Tunatarajia katika hiyo tovuti yetu tutaweka online teaching video. Kwa yule ambaye anaona kusoma hizi handout ni kazi kubwa, sasa mwalimu atafundisha na mtu ataona video moja kwa moja kupitia ile online TV, BAKWATA online TV 2021. Hilo ni badiliko la kwanza ambalo tunalifanya. Lakini badiliko la pili
Hiyo hiyo kozi waliohitimu leo ni kwamba wametumia muda wao kusoma, wametumia muda wao kuandika, na waliokuwa wanaandika yale majibu nimeyapitia, nimesahihisha. Tumebadilisha mfumo wa mtihani. Kwa hiyo awamu ya pili mtihani utabadilika, na silabasi ni hiyo hiyo, lakini kutakuwa kuna maswali ambayo ni mepesi na hamna mtu ya kuyapata. Kuna mifumo ya mitihani ambayo inajulikana. Kuna maswali ambayo wanasema ni ya kuchagua, ya kuandika kweli si kweli, na ya kujieleza. Sasa tumeubadilisha mfumo, na ni mfumo ambao utaendana sambamba na watu kuweza kufanya mitihani kwa urahisi na wepesi. Sasa wakati tunamaliza, tunaelekea mwishoni mwa kozi ya kwanza ya uongozi utawala bora na tehama, tayari kuna moduli moja ya uchumi na ujasiriamali ipo, na watu wameanza kujisajili na watu wameanza kusoma kwenye mtandao. Ukiingia utaiona, na hiyo sio ya viongozi tu peke yake, ni ya watu wote. Na hasa hasa tumesisitiza makundi ambayo yanaathirika sana ni ya vijana. Waingie tuangalie changamoto ya tatizo la ajira, tunawezaje tukalitatua kupitia elimu hiyo. Lakini kuna kozi mbili ambazo ziko njiani muda si mrefu, ya imamship ya maimamu na kozi ya mbinu za ufundishaji kwa walimu wa madrasa, teaching methodologies, ambayo muda si mrefu itakuwa hewani. Hizi mbili zote zitakuwa hewani. Sasa kwa ufupi tu, wanaohitimu leo wamefanya moduli zote nne, na katika moduli hizi wamefaulu kwa kishindo. Wanaohitimu wamekaa wapi? Au mmekaa? Mjipongeze, mmehitimu na mmefaulu kwa kishindo. Matokeo yatarushwa kwenye mtandao wetu, na mpaka sasa hivi watu hawa 232 ndio walioweza kupita kwenye kiwango cha mkufunzi. Sasa kwa uchache, moduli ya kwanza wameweza kufaulu watu kwa asilimia, wastani wao ni asilimia 86. 86. Ukichukua watu wote ukagawanya zile maxi, wastani wa 86. Hiyo ni A. Moduli ya pili, watu wamefaulu kwa asilimia 83.7. Na moduli ya tatu, watu wamefaulu kwa asilimia 85. Moduli ya nne ambayo ni tehama, watu wamefaulu kwa asilimia 94.1. Hiyo ndio hali halisi ya ufaulu. Kwenye madaraja tuna A, B, A, B plus, B na C. C ni mtu aliyefeli. Lakini hapa A zimetokea 215. B plus wamepata watu 14. Na B plain wamepata watu 3. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ufaulu huu ambao umetokana na viongozi walio ndani ya baraza na viongozi ambao si viongozi wa baraza, wapo wa jumuiya mbalimbali na taasisi, wamesoma. Kuna watu ambao si viongozi kabisa wa taasisi yoyote, lakini walivyoiona hii kozi wameingia kusoma. Tafsiri hii ya awali ni kwamba tunatakiwa tuyabadilishe haya kwenda kwenye utendaji. Tunatakiwa tuyabadilishe haya kwenda kwenye utendaji. Mimi ni afisa kilimo katika taaluma ya vikazi. Kuna kitu kinaitwa tija. Hatutokuwa na tija ya ma A na ma B kama hatutokwenda kubadilisha utendaji wetu. Na masomo yote yaliyomo mle
ni masomo ambayo tumeyafanyia utafiti, ni mahitajio yetu. Migogoro imeelezwa mbele. Uendeshaji wa vikao, udhibiti wa fedha, uibuaji wa miradi, tehama. Leo watu wanaweza kufanya kazi kwenye taasisi moja, lakini unakuta kwenye phone book yake hana watu watano wanaofanya nao kazi pamoja. Ukimuuliza na namba ya fulani, hana. Tehama imekusaidiaje? Ukimwangalia mtu anaendesha kikao, unakaa unatathmini kile kikao, matokeo yake ni nini? Kwa hiyo kwa ufupi, mtaala huo umelenga kutatua matatizo ya awali kwa kuzingatia kwamba kozi hizi ni mahitajio yetu kama viongozi. Lakini makubwa zaidi ni yale yaliyoeleza brother Maazi hapo. Wakati tunaanza na hii kozi, wengine wakasema wanatufikiria sisi huku, tukasema hapana, tunaanza na kila mtu achukue. Alafu ndio yanakuja yale madaraja watu kwa kadri watakavyoweza. Kwa sababu hizi kozi zingine zitahitaji mtu awe amepita madaraja maalum ya elimu. Hizi kozi zingine zinazotangazwa. Kwa hiyo na lenyewe tujiandae nalo. Kuna mtu atatakiwa awe amemaliza form 4, kuna mtu atatakiwa awe amemaliza form 6, kuna mtu atatakiwa amemaliza chuo. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio chimbuko la mahafali yetu na hiki kitu kinaitwa BAKWATA Online Academy. Hana rafiki sofana amesambaza kwa program of BAKWATA Online Academy and the ongoing graduate students today. We have about 232 who are graduating today. Out of 460 who are registered. So we have a good number, and we have performed, they have performed high.